Askari hifadhi ya taifa ya Tarangire mkoani Manyara wamuua mtu mmoja akisadikiwa kuwa ni jangiri baada ya kumkuta akiwa ameua tembo ndani ya hifadhi hiyo. Habari za biashara na uchumi, vikundi tisa vilivyoko kata ya Igoma jijini Mwanza vyaungana pamoja ili viweze kupata mikopo kwa urahisi kwa wadau na taasisi za kifedha. Kimataifa, rais mpya wa China Xi Jinping hapa kutokomeza tabia za kifisadi na kutekeleza anachokiita ndoto ya China. Katika habari za michezo na burudani, Hamkani si shwari, Simba wanachama waupindua uongozi wa Arjen Rage, na Bayern Munich yatanua wigo wa pointi 19 ligi ya Jerumani Bundesliga. Na mtazamaji, na kukaribisha katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Tuende sote hadi tamati ya taarifa hii ya habari. Naitwa Mohsin Mambo. Usiku wa leo nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, halikadhalika habari za kimataifa. Na mtazamaji, tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa. Askari wa hifadhi ya taifa ya Tarangire iliyoko mkoani Manyara wamemuua kwa kumpiga risasi mtu mmoja anayesadikiwa kuwa ni jangiri baada ya kumkuta akiwa ameua tembo ndani ya hifadhi hiyo. Jangiri huyo aliyefahamika kwa jina la Selea Siima mwenye umri wa miaka 38 ameuawa katika majibishano ya risasi na askari hao akiwa na wenzake wawili waliofanikiwa kukimbia. Mwandishi wetu Zakaria Mtigandi ana undani wa taarifa hiyo. Huu ndo mwili wa jangiri aliyekutwa yeye na wenzake wawili wakiwa wamemuua tembo na kuanza kumchuna wakitaka kuondoa meno. Tembo huyu alikuwa tayari ameuliwa na kuanza kuchunwa ngozi na nyama ili kupata urahisi wa kuondoa meno yake. Mpelelezi wa makosa ya jinai wa jeshi la polisi mkoani Manyara, mrakibu mwandamizi Benedict Msuya, anaelezea hatua zaidi za jeshi hilo kuhusu tukio hilo. Sisi tunajitahidi kuwatafuta hao kwa sababu taarifa tulizopata ni kwamba majangili walikuwa watatu. Mmoja ndio huyo aliyeuawa na wengine wawili walifanikiwa kutoroka. Kwa hiyo tuna watafuta ili wakipatikana hatua za kisheria zichukue, sheria ichukue mkondo wake.